Dada, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa siku moja wakina dakori walikuwa wamefungua watumishi walikuwa wamefungua dalili Telegram. Sasa nikawa nimeingia nikakuta mposti kuhusiana na hekima. Weka microphone karibu, naona kule nyuma kuhusiana na hekima. Sasa nikawa nimesoma ile posti, lakini mchana wake nilikuwa nimepata wazo, nimekaa sina kitu cha kufanya, nikapata wazo la kuagiza viatu na madera niuze. Yaani ile wazo linisumbua sana. Nilipokuja kusoma ile na nili pale na yale maombi, nikayaomba kwa imani afu nikalala. Nilipolala nikaota ndoto. Nipo kwenye nyumba, hiyo nyumba haijamaliziwa vizuri. Alafu nikamwona na Colin na Beatrice wako pale ndani, na mimi nikaa nimekuja nimeingia pale. Nilipokuwa nimeingia nikaona kama tufani, yani kwa kuna mtikisiko, yani nyumba ile inatikisika, inaenda ina kama vile inataka kuanguka, yani kulikuwa kama vile kuna tufani kubwa sana. Nikamwona da Beatrice na Nakolo wanaomba, mimi nikaa nimekaa nashangaa kuna ni nini kina, mimi nikaa naomba, nikaona ukuta unataka kudondokea wa nyumba. Nikamwona da Colin na da Beatrice wameingia ndani. Walipoingia ndani, da Beatrice akawa amevua viatu vyake. Kiatu kimoja kilikuwa kimeandikwa msiwe kama nyumbu asiye na akili. Nilipokiona kile kiatu, nikamwona da Beatrice amevaa ameondoka na da Colin. Nilipoangalia vile viatu na mimi nikasema niondoke, kwa sababu ulisema gathering, yani pale kwenye hiyo ndoto ukasema gathering atofanya leo kwa sababu kumekuwa na tufani tutafanya kesho. Nilipotoka na mimi nikaa natoka, nikaona dera lingine, dera limekaa pale, nikaa nataka kulichukua lakini nikaa nimejisikia uzito, nikaa nimeacha. Nilipotoka pale sasa nikaa nimesema hii ndoto ina maana gani? Nikakumbuka jinsi nilikuwa ni ule msukumo, niliona kama vile ulikuwa sawa kimungu, kwa sababu Mungu alikuwa ameshaniambia nifanye kitu gani, lakini niliacha nikafuata kwa sababu niliona kuna wifi yangu ana posti viatu na mimi nikasema ni posti. Kwa hiyo nilipoota hiyo ndoto nikaacha ile wazo, niko nafanyia kazi kile Mungu amesema. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kile kiatu kilikuwa kinamaanisha nyumbu ni nani sasa? Lakini Mungu ni mzuri sana. Yaani anakujibu kabisa yenyewe, yani unaelewa. Hivi mnawajua nyumbu? Mimi siku naonyeshwa nyumbu jinsi walivyo napelekwa kama nguruwe asieleweka. Yaani akienda anaenda tu. Kwa hiyo ukae ujitafakari mtu wa Mungu, na kama ambavyo umeshuhudia sasa hizi umeelewa kwamba unatakiwa uende kwenye direction gani. Na maana ulikuwa unamfuata wifi. Umeona wifi ana post na wewe unataka kwenda kwenye na yeye akaposti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatupenda sana. Anatupenda mno. Anataka tuwe naye karibu. Yaani ukiwa karibu na Mungu hakuachi. Atakwambia kila kitu. Atasema na wewe kila kitu. Lakini tunamtafutaga tu tukiwa na shida. Alafu tunaondoka. Paka aje tushtue tena hivi nyenye nyumbu. Ndio tukumbuke tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Inabidi muda wote tukae active na Mungu. Kama simba anapokuwa active wakati wote. Na anatembea kwa ujasiri haogopi. Kwa sababu anajua. Haleluya. Unapokuwa kama simba yeye, ina maana Yesu yuko pamoja na wewe. Una ujasiri, unatembea ukiwa unajiamini. Hauogopi chochote. Unajua yuyu simba wa Yuda yuko pamoja na mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana wale wote ambao mmetoa shuhuda. Tulitamani muweze kutoa shuhuda tena kwa wingi, lakini siku ya kesho ipo. Wewe ambaye una shuhuda yako andaa kwa ajili ya siku ya kesho. Mungu awabariki sana ambao mmetoa shuhuda. Shuhuda zinajenga, shuhuda zinafundisha, shuhuda zinasaidia na shuhuda zinamwaibisha shetani. Neno la Mungu linasema alimshinda kwa neno la ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotoa neno lile la ushuhuda, unapomshuhudia Mungu, hilo ni neno ambalo linamthibitishia shetani ya kwamba umeshindwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anajivunia wewe. Mungu anatukuzwa kupitia ushuhuda wako. Mungu awabariki sana wale wote ambao umetoa shuhuda. Tunazifunika shuhuda zenu.
kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Muendelee kukua na kuinuka zaidi, na Mungu aendelee kuwatamia na kuzidi kuwa pamoja na nyinyi, ili muweze kuendelea kumshuhudia yeye kwa matendo makuu kwenye maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe sana.